Wanadini walimshitaki Yesu kwa kusema ukweli, wakasema yeye anajifanya kuwa mwana wa Mungu. Akawaambia yachunguzeni maandiko muone kama sizitendi kazi za Baba, msiniamini. Wanadini walimshitaki Yesu kwa kusema jifanya kuwa mwana wa Mungu. Akawaambia yachunguzeni maandiko muone kama sizitendi kazi za Baba, msiniamini. Ndiyo maana sisi hao waliwaua
Sata sasa jambo lile lile waenda kulifanya. Wanasema mbona watu hawa hawaeleweki, wanajifanya Wakristo kumbe ndivyo tulivyo. Tukisema hatuna dhehebu wanapandwa na hasira. Hata sasa jambo lile lile waenda kulifanya. Wanasema mbona watu hawa hawaeleweki, wanajifanya Wakristo kumbe ndivyo tulivyo. Bado makofi yako atoshi mpendwa.